Pastana, you are looking very smart. But don't be just smart on your clothes. Be smart in your head. Sawa. Musome kwa bidii, sababu mumepewa good facilities. I have seen your laboratory. But there is nothing that comes easy. Everything is hard work. Hata Biblia ilisema, utakula ya jasho lako. Kwa hivyo, utajikaza ni ufike mahali Zipora Kitonyi amefika. Mimi nilipata my PhD at when I was 70 years old. So, mchikase na kusoma.